GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Hii ni GenX Online TV na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kwa habari na details nyingi zaidi. Leo kuna moja ya mchezo mzuri zaidi mida hii hapa ambapo timu ya Azam wanaingia uwanjani kukumbana na timu ya Geita Gold. So, na kukumbusha tena na tena usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni official lineup ya timu ya Azam. Kuna Matias Kigonya, kuna Lusaju Mwaikenda, kuna Edward Manyama, kuna Daniel Amoa, kuna Van Mbala, kuna Septe Sosepta Bajana, kuna Neva Tigere, kuna Paul Katema, kuna Lodger Kola, kuna Kaneti Muguna na kuna Selemani Idi. Lakini pia vile vile upande wa sabu kuna Salula, kuna Hamahama, kuna Sebo, kuna Domayo, kuna Tepsie, kuna Fini, kuna Ismaili, kuna Lianga, kuna Mbombo. Na kukumbusha tena tena usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutoka hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Tukometisha ile kile bao isi kabisa. Huu ni mchezo mmoja mzuri zaidi ambao hata mimi naona si vibaya kukwambia embu utazame na pia vile vile kufuatilia highlights zetu na matukio mengi kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanaendelea. Na kukumbusha tena tena usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama GenX Online TV. Tukometisha yani kile bao isi kabisa. Hii GenX Online TV tukometisha yani sana sana sana. Ebana, chao.